Mahakama Kuu imesitisha uchapishaji wa vitambulisho vya kisasa kupitia mpango wa maisha namba. Wazazi nao wameelezea ghadhabu yao wakisema vijana wengi wametatizika kwa hatua hiyo. Wanafunzi wengi waliotarajiwa kupata mkopo ili kujiunga na vyuo vikuu sasa wamesalia kwenye bumbuazi wakisubiri hatua zaidi kutoka kwa serikali. Foleni hii katika jumba la Huduma Center kaunti ya Kisii imejaa vijana waliofika hapa kujua iwapo vitambulisho vyao viko tayari. Nyuso za wengi zikisononeka kutokana na masaibu ya kusubiri kwa miezi ili kupata kitambulisho. Baadhi yao wakishindwa kutoa maombi ya mkopo kwa kufadhili masomo ya juu kutokana na ukosefu wa kitambulisho. Niko devastated, you can't get help, I must apply as gym za atalipaji fees, jusina ID, only the reason jusina ID. Siwezi lipa school fees yangu, so inanisumbua up to now since January 29th sina ID. Tulikuwa nataka kama atapata hiyo namba ya rating card yenye yako nayo. Si afadhali itumike kama ID kumurejesa kwa help ndio apate help kwa sababu si wazazi tunaumia. Msongamano huu unatarajiwa kuongezeka baada ya Mahakama Kuu kusitisha uchapishaji wa vitambulisho. Katika kesi iliyowasilishwa na kundi moja la wanaharakati kutoka Garissa, serikali imelaumiwa kwa kutobainisha usalama wa data inayokusanywa kuhusiana na kadi hiyo ya maisha namba. Mahakama ikisitisha kuchapishwa kwa vitambulisho hivyo hadi pale kesi hiyo itasikizwa. Nikakuja wakaniambia nikuje after 2 weeks. Kukuja after 2 weeks tena wananiambia ID imechelewa. Kuja after 1 month tena kukuja wananiambia stories juu za maisha card. Sasa hata hiyo maisha card tutaizana na maisha bila ID kweli? Kwa youth kuna kitu siwezi itisha mzazi, na nahitaji nijinunulie, na hiyo pesa lazima ni hustle nipate hiyo kitu kidogo. Alafu place unaenda kutafuta kazi, hiyo hustle unaitishwa ID, so unabidi sometimes ukose. Mfumo wa vitambulisho vya kizazi cha pili ulisitishwa Novemba mwaka 2023, huku serikali ikitarajiwa kutoa vitambulisho vipya vyenye teknolojia maalum. Kufikia Februari mwaka huu, zaidi ya vijana 600,000 walikuwa wakisubiri kuchapishwa kwa vitambulisho hivyo vipya. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.